Haleluya. Amen. Nao wakati ndio huu ambao tunataka kumleta mtumishi wa Bwana aliyetiwa mafuta. Bwana asipiwe. Amen. Aliyekubali mwito kutoka kwa Mungu. Na sasa nataka tukapige makofi yetu tunapomleta mtumishi wa Bwana mahali hapa ambaye ni Pastor Mwangi. Tupige shangwe na nderemo anapokuja. Praise the Lord. God is good and all the time. And that is nature. Wow. Tunawakaribisha wote wanaotazama kupitia kwa Facebook na YouTube. Karibuni sana kwa kipindi hiki ambacho tunaenda kusikiliza neno la Mungu siku ya leo. Haijalishi uko mbali kiasi gani, neno la Mungu linaka distant. Just connect to this word and you will never be the same again. Hallelujah. So praise and worship. Bwana bariki sana, na tunapenda kwetu to appreciate our praise and worship team. God bless you. Huwa wanafanya kazi kubwa sana, wanakuja hapa wana practice ndio wakuja wapatie Mungu the best. So si watu wa kawaida hawa, ni watu wa nguvu sana ambao Mungu amewatayarisha kwa sababu ya kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Bonnie ametutangazia kuhusu anniversary tulikuwa nao last week, surely vile ambavyo mlijitolea na mkajikomit kabisa kufanya hiyo, kusababisha hiyo anniversary iwe successful, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakika iligharimu mkono wa Bwana through nyinyi. Kwa sababu ni say amen. Ambie jirani yako Mungu akubariki na akukumbuke. Na mwambie wakati wote utakapokuwa na function kama hiyo, Mungu akufungulie milango na kuinue kama vile wewe ulivyojihusisha na hiyo kazi ya Bwana. Bwana akubariki sana. Amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Now, nataka tuende kwa neno la Bwana kwa dakika ambazo zimebaki. Na kuna neno ambalo Bwana alinipa asubuhi. Jana jioni nikawa niko na msukumo tu mahali nilikuwa, na Bwana akaniambia niende nikaombe. Nikaingia kwa rumi yangu nikaanza kuomba, nikasikia tu anointing ya Mungu ikiwa nyingi. Nikaomba nikasikiza vile Bwana anavyosema, na hakunionea jambo lolote, but nikasikia tu nguvu zake zimenizunguka. But kumbe Bwana anataka kumtayarisha. Asubuhi nilipoamka nikiwa nimetulia tu nikitafakari kile ambacho nitakuja kushare leo, nilisikia sauti ya Bwana ikiniongelesha na njia kubwa sana. Na Bwana akaniongelesha kama sauti, yani aliniongelesha kana kwamba ni swali ananiuliza. Akaniambia, "Ninyi watu, kwa nini mnachukulia mambo yangu kuwa ya kawaida?" Bwana asifiwe. Ya pili akaniambia, "Enda waambie watu wangu lazima waondoe ukawaida kwa maisha yao. Kwa sababu vitu vya kifalme havifanyangwi na ukawaida." Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo huyo wapendwa linganiguza kwa njia kubwa sana, na Bwana akanipa neno ambalo naenda kushiriki na sisi siku ya leo. Na nilipokuwa nikitafakari about these words, I remember last time nilipokuwa, I think it was 3 weeks ago ama 1 month ago, niliongea about the need of God. Bwana Yesu asifiwe. Haya, leo pia nikosikia sisi wetu ambao yakifunza asubuhi, nikaona inalileta pia na message ambayo naenda kuhubiri leo. Nikaona ukiona Mungu anarudia maneno mara mbili tatu kwa madhabahu, kuna mahali tumelegea. Praise the Lord. Na hata juzi tukahubiriwa hapa na Bishop Gitara akatuambia, ukiona mtu akisema nisikize vizuri, ni kumaanisha kwamba kuna kitu aliongea last time na hakikusikizwa. Praise the Lord. Kwa hivyo Mungu nikaona kwamba kuna ujumbe ana-release kwa kanisa. Kuna ujumbe ananena juu yetu ya kwamba kuna mahali tumechukua mambo ya kiroho kwa kawaida kawaida. Na wakati wote tunapochukua mambo ya kiroho kuwa ni jambo la kawaida, kile ambacho kinafanyika, ibada za Mungu zinakuwa ni za rohoni. Bali sisi tukizichukua kwamba ni za kawaida, tunafanya mambo ni kama ni kawaida. Hapo ukiingia kanisani, unakuja tu kutarajia fulani ataimbisha na anaimbaka hivi, huyu ataombesha na anaombeshanga hivi, pasta naye anakaribishagwa hivi, akuhubiria hivi, twende nyumbani. Wakati wote hiyo kawaida itakapokuingia, you miss the target. Mungu na hiyo siku amepanga kwamba uchukue hilo neno, mwimbaji aimbe wimbo, uconnect na hiyo wimbo, ibadilishe maisha yako. Wewe kwa sababu ya kawaida wako, Mungu anakuja au anatuma malaika wake, anakuja na baraka amebeba, anarudi nayo mbinguni. Bila kupokea. Na si kwamba kuna dhambi umefanya, ni ukawaida wako. Ambe jirani yako, wacha ukawaida kwa jina la Yesu. Amen.
Yaani mako unataka kama unasema hata nikachati kama nimefunga macho. Hata kiti yangu unajua mahali na kuanga nikiwa nimefunga macho. Hiyo ni kawaida. Praise the Lord. Na kama kuna pepo mbaya, ni pepo ya kawaida. Kwa sababu inafanyaga mpaka unadharau yule ambaye ako na destiny yako. Roho ya kawaida inafanya mtu wa Mungu ambaye amekutumia mtu you lose that blessings kwa sababu ushakuzoea. Kwa mfano hapa katikati hapa kwa church, Mungu anaweza kugusa mtu na ampe message. Mtu yule labda asimame hapa na aseme Mungu anasema hivi. Na wewe kwa sababu umemzoea huyo mtu, kuna vile anakuaga, kuna vile mnakuwa mnajishot na yeye, kuna vile anabehave kwa ibada. So wewe unajua tu. Hebu nisikie anasemaje. Afia kwa ajili yake. Kumbe ni wewe Mungu ametumia message. Kumbe ni ombi ulikuwa umekuwa ukiomba mwaka huu wote. Mungu ameona before December ifike, wacha nikutumie message. Upokee hiyo message, baraka zako zifunguke. Roho Bwana kaangalia moyo wako, anaona umejawa na kuzoea. Malaika yule anarudi mbinguni. Uliza jirani yako, ripoti yako Jumapili ya leo itapelekwa mbinguni ikiwa aje. Amen. Wewe kuna mtu anaga malaika wake. Kila wamejaa hapa, tukifunguliwa macho, utaona wamejipanga hapa. Wamelipa huyu, wa huyu, kila mtu ako na wake. Na wanapeleka ripoti yako wapi? So ukizoea sana anadigaga huyu Mungu ulitumana, ni wangu ndio namlindaga, lakini amejawa na huyu. Kuzoea. Kumenyera. Amen. Hiyo ni pepo mbaya sana na ishindwe katika jina la Yesu. Nao, wale ambao mnaandika ujumbe ambaye niko nao today, topic yake inasema who is a successful person? Who is a successful person? Ndio ujumbe. Nani huyu tunaweza tukasema kwamba ako successful? Tukisimamisha watu wawili hapa na tuwaulize maoni yenu kuhusu kama watu ni successful. Kwa mfano tusimamishe mtu ambaye ni tajiri hapa, ambaye ameachieve, ako na magari, ako na manyumba, ako na kiplot wake anakodeshaga kila mwisho wa mwezi, anaingizaga around 3 to 4 million. Alafu tusimamishe mtu mwingine hapa ambaye amekomboa na ana struggle na kibarua Nairobi, eh? Arupa anasambaza kuhaso, eh? Ni hasora Nairobi. Tuwasimamishe hapa. Majority yenu mtasema huyu ni successful person. Lakini huyu si successful kwa sababu kuna vitu hajaachieve. Maana sote wanadamu tunaangalia success ya mtu kulingana na kile ameachieve physically, ameachieve physically. Are we together? But Mungu mtazamo wake kwetu, ndio mtu yote ana successful machoni pake ni mtu ambaye ana focus, ana concentrate ama ameachieve vitu vya kifalme. Huyo ndio mtu Mungu anasemanga ni successful. Praise the Lord. Especially ladies, mkiambiwa muelezee wa familia ama couple ambaye successful, kuna vile mnaongeaga na maoni yenu. Especially wakati mko kwa salon ama mna meet mahali chama mko ladies kadhaa, dada moja anakaa hapo na high heel, and I imagine my husband told me ya kwamba hii kabisa natembeaga nako nikauze aninulie hali. Can you imagine? Hawa dada wote wasema wa, sasa huyu ndio ame succeed. This a successful couple. Bado nasema I wish ningepata mtu kama huyu. Si kama hii yangu nimetua tu na mahindi ya kuchoma ananiletea haya. Kwa sababu kulingana na macho yako ya kawaida unajua successful person yule ambaye amefika viwango fulani. But listen to me, macho ya Mungu hayonangi hivyo. Unaweza achieve hizo vitu zote ambazo watu wanafikiria, but in the realm of the spirit Mungu akichukua rekodi yako, aone ni nini ambacho umeachieve katika ufalme wake. Ni utajiri gani umeupokea kwa ufalme? Ni investment gani umefanya kwa kingdom yake? Akikukosa hapo, hata kama utajaza magari Nairobi, hata kama utajaza manyumba Nairobi, hata kama jina lako litapewa barabara hii kwa vile ambavyo wewe ni tajiri mkubwa, kama kwa kingdom ya Mungu haujafanya chochote, Mungu anakuhesabu huyu ana failure and poor. Praise the Lord. Na hiyo ndio nataka kujifunza siku ya leo. Ndio kuanzia leo mawazo yako kuhusu successful people ita change.
uione vile ambavyo Mungu huwa anaviona watu wake. What are them naandika, you can write this. First, I'm a point your point that you can write down. A successful person is the one who builds the kingdom of God. A successful person is the one who builds the kingdom of God. Mungu niposa kuite you have succeeded in this life. A successful person, ni first and foremost, ufanye nini? Build the kingdom of God. Ebu tuende in the book of Matthew. Matthew chapter 6. Verse 33. Matthew 6, 33. Hebu tuanzie kwanza 31 to 33. Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana haya yote mataifa watafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji haya yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Yesu alikuwa na answer swali ambayo kila mwanadamu dunia yote anakuwaga akiuliza. Alikuwa analijibu kwa njia hiyo. Kwa sababu dunia yote watu tunakimbizana sana na kufanya kazi kwa bidii na kujitolea muhanga, ujipata kwamba unaishi maisha mazuri, ukiajiriwa mali unapata kwamba una save ndio kesho yako iwe nzuri. Wengine mpaka wanafanya kazi 24 hours ndio kesho yao iwe nzuri. So Yesu alikuwa anajibu hayo maswali. Akasema kwamba kwanza, before ufanye mambo haya yote ya kujisumbua kwa sababu ya kesho, seek first the kingdom and his righteousness. Wapendwa kanisa la Mungu, tumefika mahali tume lose focus, tume lose the way. Instead ya kufocus na mambo ambayo Yesu alituambia, tunafanya opposite. Yesu alisema haya ambaye anasumbua watu, utakula nini, utavaa nini, utakula nini kesho, familia itasoma aje, utakuwa na nyumba nini, haya yote badala ya kusumbua, Yesu anasema, niye mwenyewe anasema, si Paulo, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu pamoja na haki yake, na haya mengine yote mtazidishiwa. Kingdom of God Yesu aliileta hapa duniani. Let me give you example ya kingdom. Wakati serikali ya Jubilee ilichaguliwa Kenya, walipoingia walichagua minista wao wapya, wakaondoa wakibaki wote, wakachagua watu wote ambao wanasimamia department tofauti, maana hii serikali nyingine, maana kingdom ya Jubilee sipo, wangetafuta watu ambao ni wao wana cooperate na wao ndio kingdom yao iweze kuendelea vizuri. Kama ni kwa mfano ni areas ambazo they are sensitive kama treasury, internal security, lazima huu angeweka watu wa karibu na yeye sana ndio aweza kulan the government. And then kuna kuchini, kuna vile ambavyo wanapanga kwa watu wa chief DO, DCPC. Lazima wewe ni watu ambao wanajuana, ni watu wao, ni watu ambao wana cooperate pamoja ndio government yao iweze kufanya kazi. Yesu na yeye alipokuja duniani alileta ufalme wa Baba duniani. Na niposa akasema kwamba mnapoomba muombe Baba yetu aliye juu mbinguni, ufalme wako uje. Kwa sababu Yesu mwenyewe ndiye aliyekuwa wa kwanza kuleta ufalme wa Baba duniani. So Mkristo anapookoka lazima wale step ya kwanza ni kujaribu bila wasabio ku build the kingdom. Na niposa Yesu akasema tafuteni kwanza ya ufalme. Kingdom hii nimeleta, itengenezeni kwanza. Takeni kujua ufalme huu nataka nini. Takeni kujua principles za kingdom hii. Miradi na minamna na mambo ambayo yanafaa kufanyika kwa kingdom, kwa ufalme huu. Lazima muuchunguze. Mkishajua na mtende, haya mengine ya kesho, manyumba na magari, wake wazuri na watoto, mtazidishiwa. Praise the Lord. What does it mean? Wakristo hatubarikiwi kama watu wa dunia. Watu wa dunia they can do anything to get it. But sisi ambao we are born again Christian, principle ya kwanza, seek first the kingdom and his righteousness.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakili mmoja alikuwa anambia historia yake kumhusu. Ni jamaa mkubwa sana kwa Kenya hii kulingana na kupima kwa watu. Lakini kwa nyumba yake wamegawanisha rooms. Yeye analala kwake, mke wake naye analala kwake. Na walikubaliana sababu tuko na watoto na sasa tu divorce, so wewe utakuwa nakaa huko, sitakuwa nakuuliza. Na mimi nakaa huku na sitakuwa tunaulizana. So wakili akita ka girlfriend wanaingia room yao. Naye madam akita boyfriend wanauliza nani? Hata ikifika Sunday wakienda church ama wakienda mganga za family, wanaenda na gari moja vitu kubwa, mnaona wanapendana, wanamata, kuna hypocrisy. Kwa sababu success ile yenyewe mnadha nyingi si hiyo. Wapendo, success is not about material things only. Success sio kwamba tembea na magari makubwa mnasema hao wameachieve. No. Success is to seek first the kingdom. Elewa vile Mungu anavyotaka ufalme wake. Meet the need of the kingdom. Na wewe haya mengine yanakujaa kwa wingi na unashangaa. Watu wanashindwa huyu kwani Mungu ni nini alifanyia Mungu? Maana siri moja mtu huyo amechua ni kusetenda things of God. Yesu alikuja kwenda ufalme huu. Na lazima tujue ufalme huu unatakaga nini. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie dada moja alifocus na kingdom. Na mambo gani yalimtendekea? Let's go in the book of Acts of Apostles chapter 9. Matendo ya Mitume sura ya 9. Hii mafundo ukiyasikiliza vizuri yanaenda kubadilisha your thoughts and your ideology. Matendo ya Mitume 9:36. Ukifika hapo sema amen. Na mwanafunzi mmoja alikuwepo Yafa, jina lake Tabitha. Tafsiri yake Dorcas, yani pa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hapo alipokwisha kumuosha wakamweka orofani. Kwa kuwa mji wa Lige ulikuwa karibu na Yafa, na wanafunzi wamesikia kwamba Petero yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsii kusema usikabie kuja kwetu. Petro akaondoka akapatana nao. Alipofika wakampeleka juu ya orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumuonyesha zile kanzu na nguo alizozishona. Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petero akawatoa nje wote akapiga magoti akaomba, kisha akaleta yule maiti akanena, Tabitha ondoka. Naye akafungua macho yake na alipomwona Petero akajinua akaketi. Dada huyu alikuwa mwanabiashara kama vile wewe na wengine walio katika nyumba hii. Lakini huyu mama mavazi yote alikuwa akitengeneza. Kwanza alikuwa akitengenezea watu wapendwa wa kanisani na anasaidia wajane. Alifocus na vitu vya kingdom. Mavazi yote na zile kanzu zote alikuwa akitengeneza. Hata kama alikuwa akiuzia wengine, first alikuwa anazichukua anaanasaidia wajane, wamama ambao wameachwa na ume wao, hawana mavazi ya kuvaa, anawapatia. Akiangalia kanisani, aona kuna mtu ameishiwa, anamtengenezea kanzu. Enzi hizo walikuwa wanavaa makanzu makubwa, si kama sisi tunavaa suti na zingine. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Before afanye biashara yoyote, alikuwa na focus na need ya kingdom ya Mungu. Na wakati aliugua kafa, maandiko yanasema kwamba wanafunzi walisema huyu mama hazipi. Haya matendo amekuwa kifanya kwa ufalme wa Mungu, hatutaruhusu azikwe. Wakatumania Petero. Petero alipoambiwa ripoti yake alikuja mbio sana. Alipofika wakaanza kumuuliza zile kanzu, wakamwambia angalia huyu alitengenezewa na dada huyu. Hebu angalia dada huyu bila kwa very smart anapoimbisha praise and worship. Alitengenezewa na Tabitha. Hebu ana ndugu huyu bila ambaye anabudu vizuri kwa smart. Tabitha ndio alishughulika na mambo yake. Hebu angalia vile madhabahu yamerembeka. Tabitha ndiye alikuwa anafanya. Hiyo jambo likaguza Petero. Akasema tokeni ni wote nje. Akakaa pale akajifungia. Akaambia Mungu huyu mama lazima afufuke. Wapendwa, kuna watu wakikufa mbingu lazima ende shida mpaka warudi.
Praise the Lord. Okay, ukisha jana mwambie wewe ukufi. But in case kuna kitu nilifanya urudishwe. Praise the Lord. Yani umama ilibidi wapendwa washikane pamoja, warudiane pamoja, wakasema matendo ya huyu mama alisafu kufa. Juzi unaniona nilikuwa nasoma 2 Samuel alikaribariki sana. Lakini niliongelesha kwa njia kubwa. Wakati kuna jamaa akaitwa Abner. Wakati Sauli alikufa, kijana yake akaitwa Ishbosethi alichukua usukani na katawala baadaye after the Saul. Na Daudi amemwapiwa mafuta kuwa king of Israel. So ufalme wa Sauli unaendelea pande hii, lakini Mungu ameshauondoa tayari, lakini bado unaendelea na wa Daudi unaendelea huku. Abner akahisi kwamba hii ufalme wa Sauli unapaswa kuisha. So akaenda kwa Daudi akamwambia nataka kusaidia bila kushinda serikali yote ya Israeli, watu wote wa Israeli wakuje wakue chini yako utawale Israeli. Wakakula pamoja, wakasherehekea pamoja, na Abner alikuwa komanda wa jeshi wa mfalme Sauli. But wakati alitoka akienda kwa barabara, komanda wa Daudi akaitwa Yoabu aliposikia Abner alikuwa huko, kitu moja alifanya, alifuata huyo jamaa na akamwambia Daudi, umefanya makosa kumwachilia huyo mtu, maana ni mpelelezi. Daudi akamuongelesha. So Yoabu akafuata Abner akampata mali kwa njia, wakiongea naye akampunga ukuti wa tumbo na akamuua. Alipomuua, Daudi alipofikishiwa na hiyo ripoti alilia machozi, akasema, Abner, shujaa mkubwa namna hii, mbona amekufa kama mtu mpumbavu? So hapo ndipo nilipata revelation. Nikajua kwamba kuna watu ambao ni generous in our generation. Kuna watu ambao wamebuild the kingdom. Hawafai kukufa kama wapumbavu. Praise the Lord. Ambia jirani yako, you are one of them. Wewe ni generous kwa hii generation. Hautakufa kama mpumbavu. Hey! Hallelujah. Atakutokea magonjwa yote inakuja kwa territory yako, haitakukaribia kwa jina la Yesu. Ambia jirani yako, corona haitakuja kwa kambi yako. Mwambie TB haitakukaribia. Magonjwa yote makubwa hayatakukaribia. Wewe ni general by generation. Alafu hapo mwambie pole pole, but build first the kingdom. Haitakuja hivyo kama ujajenga ufalme. Amen. Alafu, to be a successful person on this earth, see, it's not a must. We are born again Christian. That one is very important to write down. Si lazima we are born again Christian. Amen. Iko simu zizimwe. Amen. Si lazima we are born again Christian. Mungu anapo bless watu materially, haangaliagi kwamba umeokoka ama hujaokoka. As long as you are building the kingdom. Are we together? As long as you are doing what? You are building the kingdom. Mungu anafokasiki na huyo mtu. Na nilapata wapendwa, kanisani, you can agree with me, uneza kumi okoka for many years, lakini blessings materially unapata hauna. Lakini mambo ya kiroho, you are very strong. Kama ni tanzi, unapiga vizuri. Kama ni unabii, unafungia na Mungu kama video. Upande wa kiroho uko sawa. But materially unapata umefinyika kwa sababu kuna principles za kingdom haujashughulika nazo. Na hizo ndio zinafanyaga watu wanakuwa blessed. Amen. Utaelewa tu saa hiyo, unashangaa kwa nini hao camps unaenda hivyo. Kuna mtu mmoja alikuwa, he was not a born again Christian. Let's go to the book of Acts chapter 10 verse 1. Tuone mtu mmoja hapo. Acts 10 verse 1. Mtu huyu alikuwa pagan, hata hakuwa anajua Mungu wa Israeli, hapo anajua Yesu. Alikuwa ni jemedari wa kikosi cha Kirumi. Na maandiko yanasema hivi. Palikuwa na mtu wa Kaisaria jina lake Cornelia, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. So he was a foreigner. Mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 mchana malaika akimjia na kumwambia Cornelio. Akatazama sana kaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kwa ukumbusho mbele za Mungu. Basi sasa peleka watu Yafa, ukamwite Simioni aitoe Petro,
yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simioni, mtengenezaji wa ngozi ambaye nyumba yake iko Pwani, atakuambia iko pasavyo kutenda. Wapendwa, mtu huyu alikuwa kidogo wa kikosi hiki, alikuwa mtu anaabudu Mungu, alikuwa na ile nataka utakatifu wa kuzaliwa nao. Alafu akawa ana focus sana na kubuild the kingdom of God. Biblia inasema kwamba alikuwa achukua mali zake anapea maskini, anasaidia wajane kama vile tu sister yetu Tabitha alikuwa anafanya. Kufocus na mahitaji kama hayo, you are building the kingdom. Na when you are building the kingdom, Mungu hawezi kukuacha. Can somebody say amen? Hiyo ndio inafanyaga Mungu anavutiwa na wewe. Even though hako anajua Kristo, even though hako amejazwa na Roho, but kwa sababu ya kubuild the kingdom of God kwa njia yake, Mungu akamkumbuka, akamtokea masaa za mchana. Alikuwa anaomba saa mchana saa 9 akiabudu Mungu. Malaika akamtokezea, akamwambia Cornelius, sadaka zako na matoleo yako imenifikia. Can somebody say amen? Amen. Mtu huyu usiku mbaya kwa speaking time, hata kwa anajua roho ni nani. Hata kwa anajua kanisa ni nini yeye, alikuwa anaabudu kama kawaida. But sadaka zake kwa ufalme, kubuild the kingdom of God, alielewa hizo principles na alipozifuata, Biblia inasema malaika akamtokelezea. Wapendwa, kuna vitu ambavyo siku hizi vinakuwa viko mbali na sisi. Si kwa sababu Mungu hataki kutuongelesha, ni kwa sababu kuna principle za kingdom hatuzifanyi. Praise the name of the Lord. Wacha napatie story moja. Na before my pay story, kuna swali nilikuwa nikijiuliza. Kwa hivyo Mungu, hata kama mtu ni muovu namna gani, as long as anafanya mambo ya kubuild your kingdom, you mean unaweza kumbariki uache mteule? Jibu lilikuwa yes. Amen. Wacha napatie story niweze kuelewa kina kinachosema. Mhubiri mmoja alikuwa ametumwa mission, nishawaambia hivi tena, South Africa. Na ile masaa alikuwa afike, ndege ikachelewa, akafika baada ya masaa kidogo late. Wale wapendwa walikuwa wanamgojea kwa airport, wakaona amekaa sana na wakaenda, wakaona kama bibi ame change siku yake ya kuja. Alipofika Johannesburg, South Africa, akapata kwa mtu kumchukua, so akaona bagi yake, akaenda kutafutiri ile kanisa lilikuwa limemhosti. So akiwa barabarani alikutana na a lady, a very beautiful lady. Praise the Lord. Yule lady akamsimamisha kwa njia, akamuuliza, are you a pastor? Akambia yes. Akamuuliza unamjuaje? Akamwambia kwa Mungu akasahi kujulikana na kwa matembea miguu. Praise the Lord. Akambia pana, mimi nimeshuka tu kwa ndege na I'm looking for this ministry, blah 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 blah. Yule gari mujibu akajintroduce, akamwambia mimi ni prostitute huko. Hata nyumba hile, nyumba fulani fulani ni zangu. Na kuna hoteli kubwa sana in South Africa. Sawa? Tunapelekana pamoja wapendwa, eh? Haya. But we honor men of God a lot. Na tuwezi tukatemi to men of God. And that's what we will introduce na kuwa hivyo. But haufai kutembea. Huko South Africa, we don't allow men of God to walk. Praise the name of the Lord. So akamwambia njoo, akampeleka one of his hotels, hizo 5-star hotels, akampeleka kama host huko, na akamwambia nipatie the details niende kutafutia hiyo kanisa mahali huko. So pastor akakuwa paka jiflash na akatulia, na akamwambia wasana wake udada, nione mtu akisumbua mtu wa Mungu nitakuta kazi. So wote akaweka uoga, hawakumsumbua. Akaenda juu asubuhi yake, alikuja kumwambia pastor just come. Akamwambia nini gari BMW ichukue, utakuwa unatembea nao huku before urudi kwenu, because we don't allow men of God to walk. Praise the name of the Lord. Na akamwambia church niliona, na nataka kuchukua drive gari, unajua ku drive nifuate nikupeleke mahali church. Okay, hapo ndo swali yangu ilikuja. Huyu dada hata kama ni muovu kulingana na sisi, na yeye ni muovu maana hajaokoka na anafanya kazi mbaya, but ame meet the need of the kingdom. Hello. Haya, la pili hapa
kuko na mukristo ambaye nuri makanta na makota. Are you together? Lakini mwaka unaisha sadaka anatoa na madharau. Tayari hataki kupoa. Na katika nyumba la Mungu, Mungu anapotaka kubariki watu hawa, wili atabariki nani? Eh, si mujibu wapendwa? Yes. Maana principle ni kusema seek first the kingdom. Na huyu mama ame seek the kingdom na ame meet the need of the kingdom. Na kama mtu wa Mungu badala teseke, wacha ni meet need yake. Na ujua ki meet the need of the man of God, ume meet the need of the kingdom. As somebody say amen. Haya, kuna mama mwingine, hata kama utasoma story zake in the book of Matthew 26 verse 13, alikuwa anaitwa Martha. Martha, she was a prostitute. Na wacha leo niongelee kuhusu area hii ya prostitute. Huyu mama alikuwa a prostitute. Na alikuwa amefanya kazi for many years. Lakini wakati alisikia Kristo akihubiri injili, yeye ndio ni muovu mpaka kwa guilty, amevunja nyumba nyingi. Ameharibu ndoa nyingi za watu. Uovu wake ni mwingi ndio ameuelewa. Lakini aliposikia Yesu ametembea kijiji cha kwao, alijiangalia akashindwa ni nini naweza kufanya ni invest kwa kingdom. Ile utajiri wote aliyekuwa nayo, alienda kanunua a perfume, very expensive perfume. Akasema hii peke yake ndio naweza nikainvest kwa hii kingdom. Alikuja mbio, akapata Yesu amekaa na wanafunzi pamoja na mafarisayo wako pale. Yeye hakujali watamuita jina gani. Yeye hakujali kama atafukuzwa. Alienda akaifungua, akamwaga machozi, akaosha Yesu na machozi kwa miguu yake. Kisha akampanguza na nywele yake. Akachukua mafuta akampaka. Na baada ya kumpaka, Yesu alipomtazama, wengine wakaanza kupiga kelele kama kina Juda. Wakasema mama ni muovu. Mafarisayo wakasema mama ni muovu. Kama Yesu angekuwa nabii, angejua mama ni mbaya. Judasi naye maana alikuwa na pepo ya uizi. Alisema kama hii mafuta ingeuzwa, tungepea maskini. Lakini hatuna record kwamba sasa pia maskini alikuwa anataka kuiba. Wakatoa opinion zao zote. Yesu akiwatazama, kisha akamwambia mama zenu, huyu mama hicho kitendo amekitenda, mwache kumsumbua. Na akasema mahali popote injili hii itahubiriwa, huyu mama atatajwa. Kulikuwa na kina Petero watakatifu, na akusema Petero atatajwa. Kulikuwa na kina Yohana na wengine, na akusema Yohana atatajwa. Alisema huyu mama, maana kile kitendo alikifanya, hata kama alikuwa prostitute, alifanya kitendo cha kingdom. Guza tena mwambie jirani, kingdom inakungojea ufanye kitu. Hallelujah. Kingdom kila wakati inabisha kwa mlango. Uliokolewa, you are one of us. Unafanya nini kwa kingdom? Inakuitisha kila wakati. Mungu anaongea na yeye na mawazo. Fanya kitu fulani kwa kingdom. Unasema hapana, next time. Fulani atafanya. Kila wakati unafunga mlango kwa kingdom. Na wewe kuna siku unahitaji kingdom ifanye jambo na itafanya. That's why many people tunaombewa kila wakati na kuna vitu mingi vinafanyika. Kwa sababu kingdom ya Mungu tulifungia nje. We want to build our own. Amen. Watu wengi leo hii katika nyumba la Bwana Kenya, si hapa peke yake, ni kitu ambacho nimefanya uchunguzi wangu kugundua ya kama most Christians wanaenda katika ufalme wa Mungu ama kwa nyumba la Mungu, Mungu awatendee miujiza. Hello? Ninakuja kanisani Mungu aokoe bwana yangu amenisumbua ni mlevi. Ninakuja kanisani nipate kasichana kazuri ka kuoa. Tafadhali unaweza oa hata bila kuja kanisani. Praise the Lord. Kuja hapo na zama ndugu mzuri, babani ni kutafuta Mungu, kumbe macho moja umefungua. Kadhani ka smart hapa. Then we ask a question. You mean Yesu alikufa msalabani atubia ya mabibi? Hata before kuje, si wewe uko naoa? Bazia kwa kiwa bila ufalme ndio vizuri, maana unakwambia macho ya mwili unaona vizuri. Lazima tujue kwa nini Kristo alikufa. Na ndio unapata watu wengi wakitendea muujiza huo hamuoni katika nyumba la Mungu tena. Maana emu yao na focus yao ndani si Mungu na ufalme wake, ni mimi na ufalme wangu. Wengi wanakuja nyumbani kwa Mungu maana wametafuta kazi wamekosa. Wamepiga magumu miguu vumbi na rumbi wamekosa kazi. Wacha nieni kuombea na huyo pastor. Nilisikia kuna anointing. Kuja hapa tunapokea mikono, tunakondolea kisirani, kazi inafunguka. Hatukuoni tena, maana emu yako haikuwa kingdom. Ilikuwa ni upate kazi, uunde kingdom yako.
May the Lord help us. Amen. And somebody say amen. Amen. Lazima tuondoe nia zote tuko nazo za kutubenefit sisi wenyewe in the kingdom of God. Yesu alisema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Let us focus the things of God first. Hii corona wakati ilikuja ilifanya nidharao mambo ya dunia hii kabisa. Kwa sababu ilipoingia Italy tuliona kwa TV watu wanatupa pesa wakiwa kugorofa juu. Wana mtu anataka kwa nyumba na familia yake wote wanakufa anabaki peke yake na ako na pesa nyingi kwa nyumba, wako na pesa nyingi kwa account na zimeshindwa kuwasaidia, zote wanatupa kwa barabara hawazihitaji tena. Maana watu wanadhani kwamba pesa ndio everything. Wanakuja kujua kwamba pesa is not everything. Jesus is everything. Praise the name of the Lord. Kuna watu wengi hapa kwa ndoto tumepoteza mara kuna mara ndoto wawili kwa juu, mmoja alikufa jana na mwingine pia I think 2 days ago. Alikuwa nikifikiria hao watu wameachieve a lot, wako na manyumba. Tukiwaangalia na macho ya kawaida wamebarikiwa na pesa na nini. Bali dai. Nikajiuliza swali moja. Ndio kulingana na macho yetu tunaona these people wameachieve something. Mungu yeye mwenyewe anaona aje? Na nikisema kwamba Mungu, let me serve you. Are we together? Wacha nikutumikie. Hata kama wanadamu watanyangalia kwa kitu nimefanya ulimwenguni cha maana. But kingdom yako itasema kuna kitu nilifanya. Na nikasema I will tell the church this. Do the work of God. Invest kwa mambo ya Mungu. Build the kingdom of God. Ile siku utatoka hii dunia, heaven utakuta malaika wanakukaribisha, maana kuna kitu ulifanya cha Mungu. Kuliko utumie masaa mengi haulali. Unaingia bank unakopa, unafanya hivi, unachukua ingine unakopa, ungali usiku ni kuinvest, kuinvest, unafikisha miaka 50, 60 ni kuinvest, ndio una achieve something. But later, Mungu akikuangalia, anashindwa alikuumba kwa nini? Hebu sasa jirani yako, Mungu anazali great kwa nini alikuumba? Just ask him all that question. Listen. Usipo accomplished kila mtu Mungu alikuumba wa accomplished in this earth will call you a failure. Hata kama utakuja kwa mazishi yako au kwa mkufi saa hii habitu kwa hiyo miaka ya zama hiyo mzenu huko ukioka kukana na soso sawa, hiyo miaka watu wakuje na historia wasema so and so. Na mimi nashangaa kwa nini mtu alikufa wasemaji alikuwa na manyumba 10 wasemaji na ndio watu walali huko wakizitafuta. Mshasikia mali aliacha gari tano. Hakuna. So hii revelation mwanadamu alipewa na Mungu. Ya kwamba hata kama mtu ataninvest miaka ngapi, hii haina umuhimu sana. Unatajaka tu ameacha bibi na watoto. Praise the name of the Lord. Now, kuna mwingine anaitwa Rahab. You know the story in the book of Joshua. Yoshua katuma watu wapelelezi waende wakapeleleze nchi ya Yeriko. Walipoingia vijana kadhaa, waliingia kwa kahaba alikuwa anaitwa Rahab. Walipoingia kwake, maandiko yanasema kwamba Rahab akamwambia, "Ninyi tumesikia historia yenu. Vile mlitoka Misri, mmekuja mkipinga haya mataifa yote. Sasa mnakaribia kuingia Yeriko. Tumegundua kwamba wakati nasikia ripoti yenu, Rahab akamwambia, "Mioyo yetu inayayukaga tunaposikia kwamba mnakuja. So mnaona nifanye nini mimi?" Akamwambia, "Si nataka kufiche. Na wewe na watu wenu mtaokolewa." Akawaficha kwa siri. Mfalme akatumana waangaliwe. Walipokosekana, maana Rahab aliulizwa, "Hawa watu walikuja kwako, waukaumwaweka wapi?" Akisema hawa walikuja na wakapita, akaficha watu wa kingdom kwake. Ndio alikuwa kahaba. Ndio rekodi yake ilikuwa nzuri. Mbona hawa wapelelezi hawakuwa na mtu mzuri? Mzee wa kanisa wa huko. Bana hakuna kwa diko. Praise the name of the Lord. Kwa nini walienda kwa mwanamke kahaba? Kuna kitu Mungu anataka kuongea. Ya kwamba ukitaka kuwa excellent, ukuwa successful person in this world, vitu vya kingdom lazima tuvijue ni vigani na tuviende. Huyu mama alipojua hawa watu wa Mungu alichukua need zao na akawaficha. Wakatafuta huko siku mbili tatu hawakupatikana. Baadaye akawaambia, "Atokeni sasa endeni."
Wakati Joshua alikuja na wanajeshi wake, wakapiga Jeriko wakaiangusha, wakaua kila mtu. Joshua alisimama akasema, nileteni huyo mama ambaye aliwaficha. Maana aliconcentrate na things of the kingdom. Upendo, kuna mahatari nyingi zinaua watu. Wewe utaokolewa ukifocus na things of the kingdom. Mungu akamwambia Musa, pakeni milango yenu damu, maana kuna roho anatembea usiku, roho wa kifo anakuja akiwa watu usiku. Chukueni hii damu ambayo represent my son, mpake milango yenu, na malaika wa kifo atakapokuja hataingia kwenu. Wapenda, sasa hii corona ni malaika wa kifo, anaingia kila nyumba akiua, akiingia hapa anaua, anaingia pale anaua. Lakini wale watu wata focus na things of the kingdom, huyo malaika atakuja atapita kwako, hataingia kwako. Haleluya. Bora tu ufocus na things of the kingdom. Hizi principles lazima tuzifuate. Bwana Yesu asifiwe. Na ukizifuata hata utakuwa unaogopa kifo, maana utakuwa unajua kwamba mimi nimelindwa. Rahab, kahaba, tumuite hivyo mando bebe na muita. Joshua alipoletewa Rahab akamwangalia, akamwambia, kwa sababu ulificha wapelelezi, na wewe utakuwa wano basi. Na maandiko nasema, akajoin Israeli hadi leo. Na kile ambacho kinakuwa kinanibariki sana, alienda kolewa na one of the tribes of Judah, wakiendeleza uzao wa Yesu. Huyo huyo alijulikana kwamba ni kahaba. So haijalishi rekodi yako iko aje, as long as una meet the needs of the kingdom, Mungu na yeye atafocus na wewe. Amen. Are you still here? Let me give another example ya ambassador. Ambassador ni balozi ambaye anatumwa na taifa fulani kuja kwa taifa lingine. Mtu huyo isipokuwa ametumwa, ako kwa kazi ya kuwakilisha nchi yake, chochote ambacho huwa anahitaji, serikali yake ndio hiyo inashughulikia. Na sisi maana ni mabalozi, tunawakilisha the kingdom of God in this world. Mungu anafaa kushughulikia mahitaji yetu yote, as long as tuna present his kingdom. Tukifocus na kingdom yake, mahitaji yetu atashughulikia. Balozi wa US, any meeting anakuwa nazo Kenya hapa, government ya US inashughulikia. Maana focus yake ni kuwakilisha nchi yao hapa Kenya. Chochote ambacho kinakuwa interest ya nchi yake, huyo mtu ana focus nayo, nayo serikali ina provide his need. Na sisi tunataka Mungu ashughulikie mahitaji yetu, ambaye tunaomba kila siku na moto wa pepo hayatendeki. Lazima kwanza tushughulikie mahitaji ya ufalme wetu, ili ufalme nao ushughulikie mahitaji yetu. Hiyo ndio kunaendanga wapendwa. Amen. Ukiambia kuja kanisani unajivuta, na hapa ndio kingdom inatengenezewa. Mungu anakuambia usiku uombe, hautaki, unasema umechoka. Na unataka Mungu huyu akubariki na uwakilishe ufalme wake. Atakubariki namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Hello. Lazima kwanza tu focus na kingdom. Na ukisoma Mathayo yote, kuna mahali Yesu anashinda akirudia kingdom, the kingdom of God, the kingdom of God, the kingdom of God. Maana hiyo ndio alikuja kutengeneza. Na kingdom of God iko beyond church. Iko zaidi ya kanisa. Wapendwa, unapokuwa kwa pale ambao unaishi, labda hiyo neighbor ako na njaa, mpatie unga kule. Praise the name of the Lord. Hapo kuna jirani watu wako wao wanakujua na gari hapo wanaenda shule. Mtoto wa jirani yako kwa hapo unaangalia wiki moja hajaenda shule. Na kuna vile unaweza ukasaidia huyo mtu. Unafaa umsaidie. You are building the kingdom. Bwana Yesu asifiwe sana. Are we together? Hiyo ndio ku build the kingdom. Mahitaji ya kanisa kama hii. Kuna mtu ambaye anakuja church mwaka moja mbili. Anaingia tu kwa church. Okay, si wewe kwa hapa sawa. Huyo hakuja. So anaingia kwa church. Anapata church imepanguzwa. Church ni safi, madhabahu kama imerembeka, stima inawaka kila wakati. Lakini akifikia kwa mawazo yake kwamba, je, usafi huo, maendeleo naona hapa mbele, ni nani anashughulikia? Yaani wewe ushughulika hata kidogo, you just there. Unakuja na unahubiriwa, unaombewa, unaenda. Wapenda, usipofocus na mambo ya kingdom, Mungu na yeye haitakufocus na mambo yako. I tell you for sure, seek first
the kingdom. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtumaini rafiki yangu alikuwa akiniambia hivi. Inapofika siku ambayo wanafaa kulipa kanisa, wiki ya pili, ya kwanza, ya pili ya mwezi, washirika wengi hawakujali chati hiyo siku. Praise the Lord. Sasa nabaki kwa na stress, sometimes chati inafungwa, wanangoja, wale mwezi imeendaenda, unawaona wanakuja. But the same altar wanataka iwaombee. The same altar wanataka iwainue. The same kingdom wanataka iwafungulie mlango, lakini wao hawana haja nayo. Hawaishughulikii taji la kingdom, lakini wanataka hiyo kingdom iwashughulikie. Sasa Mungu akampatia wazo. Akamwambia kuna marafiki unakuwa nao na wajaokoka, enda uongee na wao. Akashare nao the need. Wakamwambia pastor, usijali, every month wengine wanatafuta banki ni marasta. Praise the Lord. Wengine hata hata kanisa mlango kanisa wajui na kuwa lini, lakini ikifika tarehe 5 pastor anasikia pesa kwa pesa, titit, lipa kanisa. Huyo mrasta huyo mtumishi wa Mungu ananiambia tu, huyo mrasta sahihi amenua roho. Alikuwa ameajiriwa driver. Wakati alikuwa anatumia mtumishi, alipoanza kutumia mtumishi wa Mungu hiyo pesa, sahihi ako na roho yake na amefungua kiganda yake ya biashara yake. Na hao hawa tu wanakuwa nao kanisani bado wamekauka hapo tu. Reketeketeketeke. Leo acha niwe wakali kidogo. Praise the Lord. Tusipoelewa principle of the kingdom, wapendwa, tunaona sema Mungu anabariki wenye dhambi, sisi tunaachwa. Maana kama wao watajua hiyo siri, watakuwa wanabeba baraka zetu, sisi tunabaki hapo. It's very bad. Watu wa nje ambao kujai kanisani wanalipa kanisa. Hello? Wanashughulikia mahitaji ya kanisa. Sisi ambaye tunakuja ndani hatupatipati chochote kile. Wacha niwaambie for sure bila kuwadanganya. Wale watu wa huko nje wafikae kanisani wanabeba baraka zetu zote. Maana wamejua the principle of the kingdom. Inasema, give and shall be given unto you. Hii ni secret na principle moja ya kingdom. Hallelujah. Paul akaambia kanisa moja la Filipi, ningeomba mfanikiwe nje kama vile mmefanikiwa ndani. Wakristo wengi tunafanikiwa ndani lakini nje hatujafanikiwa, kwa sababu area ya principle ya giving, hapo ndipo shetani anakuwa ameshika kanisa. Amen. Kwa mfano, as I finish, nimehubiri neno hapa na nimeitana water call. Watu wanakuzwa na hilo neno, wanakuja, tunaomba na wao, na Mungu anawabariki, anawafungulia milango. Lakini ikifika wakati wa giving, shetani anakuja kwa akili yako, anakuingia. Anakwambia, "Na huyu pastor, sisi kingdom yake anajenga hapa tu na sisi." Lakini nakuuliza, wakati unakuja kuombewa, mbona hukujiuliza swali? Praise the Lord. Maana shetani anajua kitu moja, when you follow the principle, we'll be blessed. So lazima kuletea kiwazo kibaya ndio ukate mfereji ya giving kwa kingdom, ama kuondoka katika focus yako kwa kingdom ndio ubaki umekaukiwa na umeokoka. Sasa unapata Wakristo wengi wamejawa na complain. Nimemtumikia Mungu miaka 10, sio na kitu kimefanyika. Nini nimekei? Shana kwambia sababu wao wameambia Mungu miaka yote umekwenda sawa hiyo kanisa. Dada fulani amebarikiwa, ndugu fulani bwana amebarikiwa. Kwa nini wewe ubarikiwi? Kwa sababu kitu moja, anajua vyema, when you do, when you meet the principle of the kingdom, hapo ndio mlango unapiguna unafungukana. But adia anahakisha kwamba hautaki ama anakupatia shughuli nyingi. Hallelujah. Pasa moja nikasema juzi, kuna dada alikosa kanisani for many years, for many months, and then wakamit na hao kwa njia, akamsimamisha, akamwambia, "Dada, kwa nini unaenda wapi? Sikuoni kanisani." Akamwambia, "Sasa hii sina shida." Akamwambia, "What do you mean? Nikipata shida nakuja. Huko nakujaga nikiwa na shida. Sasa hii sina, niko sawa." "Okay, kwa nini yako nini kimekuleta leo?" Praise the Lord. Opero niko na experience ya miaka zaidi ya 20 kanisani na ndio watu. Kuna mtu anamkosa mwezi mzima kanisani miezi mbili bila kumuona. Ile siku anakuja church, unatukadanganya anakata kwenda tu pasta hivi tu wanaperekana. Ile kugongwa megongwa anapata mafuta imureski. Lakini wakati alibarikiwa hakuwa na haja na kanisa.
Wata kumambia, sister so, tunaosha kanisani, wacha nitume yangu. Ningapi, sinisapo nitume. Eh, atuma na 50. Openo tena kumambia, tusipo kuwa seriousness, ku build this kingdom. We are doing nothing. Na kuna Yesu maana aliongea kasema, siku za mwisho kuna watu watawaita good and faithful servant. Watapewa haya majina baada ya kufanya kazi in the kingdom of God. Majirani wako wafikie, wahubirie neno, walete kanisani. That's a building the kingdom. Hallelujah. Ukisikia sister yako anapitia shida fulani, instead ya kwenda kumdiscuss na your sister, futweni siku mbili mfunge, mumuombe. Hiyo ndio to build the kingdom. But most Christians ndio wamepata material ya kuongea hiyo wiki. Hata mimi naona Mungu ndio analipishia watu. Kuna watu wamepigwa na Mungu. Nani alikwambia Mungu anapigana watu hivyo? But for building the kingdom, unapoona ndugu fulani marriage yake imeshake, walikosana mama na mama akaenda, hiyo inafai kuhuzunishe. Hata uchukue siku tatu ufunge kwa ajili yake. Build the kingdom. Hello sister Sahel, niko na uhondo. Watu wanakulingianga hapa tu wako na wazee. Amepigwa. Yaani wewe na shetani. Because instead of building the kingdom, you are destroying the kingdom. Hallelujah. Na wengine wanakaa na ngojea tupate shida. Acha tuone kama tena secondary atulingalijana tena kwa na pesa. Wacha tuone. Mimi unaona mtu atabegadea kwa plot, anataka kuweka mtu wako aliyena secondary. Yaani sikia tu. Na mkoone kanisani mnaabudu. Yaani nasemaga badala kukaa na mtu kama huyo, heri kwa shetani mwenyewe kanisani. I'm telling for sure. Ujue ni pepo tuko naye huko kana mtu kama huyo. Bwana Yesu asifiwe. Sema hiyo roho ishibe kwa jina la Yesu. Unasikia bwana anakupatia neema, unaanza kujenga nyumba mahali. Unaona ni vizuri ushare na your brother ambaye kuna mahali anajenga nyumba. At least kamefika rental na babu amini Mungu. Kamalizie. Akwambia, "I'm happy for you." Akitoka hapo wewe uweke tuone kama kataisha. Sure, iishe ama ikose kuisha, utabenefit na nini? Sio tunakuwa na makarumanzira kanisani atujuani. Kwa sababu wakati utakuwa na purpose yetu kubwa ni kubuild the kingdom, utakuwa na appreciate uzuri wa wengine. Praise the Lord. Niko akifanikiwa nasikia vizuri. Akiumia nafaa kuumia na yeye. Amen. Tukianounce hapa harusi ya so and so, na wewe ni mwana yule na ujaolewa, inafaa ukimuhaga na kumwambia congratulations, inatoka ndani ya moyo. Si kusema wacha tuone. Sio leo pale ya. Ndio mimi naomba hakuna. Wewe na mganga wa Tanzania ni mabrada na si? Na sita kwa sababu hiyo ni uchawi wa hali ya juu. Inafaa tunafurahiana kwa kila kitu. Ndugu fulani kifanikiwa nunue gari, nasema Mungu ni asante kwa ajili yake. Na tuwa yangu inakuja. Amen. Praise the Lord. Amen. Dada soa soa kitufungua mtoto, unasema Mungu ni asante. Hata mimi nimeolewa juzi, wangu atakuja. Tunafurahiana. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya progress ya wenzetu. Na hapo, tuna build the kingdom. Amen. Hallelujah. Amen. Lakini kina wakati, ibonia inua gari. Wacha tuwe kama itameze mbuzi kama itafanya accident. Asa. Kwa hivyo ni insurance, utamulipa hivyo kwa hivyo wataki fanya accident. Lakini usemagi, unajambia kwa moyo. Uza jirani yako, moyo wako iko aje sasa. Hallelujah. Hiki ya tukisema si hadithi, mimi nisha shiriki church. Tukawa tukwa na ndugu, tukwa kumomba na yeye, nikuwa na mpenda sana, tukwa upili na yeye kwa muda. Mimi nikuwa naingia saa 10 church, natoka 5 ama saa 1. Yeye anakuja saa 1, anatoka saa 3 za usiku. Na wiki fulani tukiomba, mimi nikiingia nikiomba, nasikia nimekaukiwa, anga yangu ni nzito sana. Kiu mungu anisi na breakthrough ya maombi. Wiki mzima nimekaukiwa. Ikafika Sunday. Church ilipoisha kusalimiana hapo nje, akafungua kinywa akasema, "Mwangi, nimekuwa wiki yote nikiomba against wewe." Kamusa kwa nini? Nimekuwa kama kwa na favor kunishinda, nimekuwa nikikufungisha.
Nikamwambia brother, wewe ni morogi. Bali mwambie ni morogi. Shindwe sana katika jina la Yesu. Imani ndugu mnakuja anakupatia kufuli akimaliza aombe uone nene na ufunguo. Kumbe mimi naomba kinyume na wewe nikwenda katika nyumba ya Mungu. Yule kutengana ama nikubomoana. Wakabuni okay, nani ambaye ashakuwa na kitu anaposikia progress mwingine? Okay, mkuje. Praise the Lord. Amen. Lazima leo tuanze kufocus na vitu vya kingdom. Hallelujah. Tuambie Mungu vitu vya kingdom ndio tutafocus nazo so that to build kingdom ili siku Yesu atarudi atuite good and faithful servant. Let me tell you, uki appreciate blessings of your brother, progress of your sister, na wewe siku moja utakuwa appreciate. Amen. Somebody say amen. Ukisupport my need. Kwa mfano, nataka kutoa mahari, nataka kuoa, usimame na mimi unisupport kama mimi ni kijana for example, na usimame na mimi kabisa hata kwa mitiani crossi, shughuli zangu zote, na yeye siku yangu itakapofika, hata kama mimi unisaidia hautaniona, Mungu atakomand wengine wakuje wasimame na wewe, maana ulipo kingdom. Kingdom inalipaga. Praise the Lord. Ambaye ni yako kingdom ya Mungu inalipaga watu. Hey, you see. Amen. Kuna watu unaingiza committee ya harusi instead ya kuanza harusi wataka ikuishe na hapo hapo. Endo secretary. Anaandika points lakini hii ifanikiwi. Anaandika vitu zake hapo. Hebu tuambie kile kidani anaona. Unapata mtu ameandika hapo sio ndio mliongea last time. Hey, hapo hapo lakini shetani mwenyewe secretary. Yeye anaandika minutes. Let me shock you today. Siku ya harusi yangu. Naambia naongea kuhusu experience. Kama kuna roho kama ilikuwa inaanza kuingia anza kuikemea. Hallelujah. Siku ya harusi yangu on Friday wa mama waliala kanisani wakipika. Na mimi nikahakisha kwamba chakula kimetosha. Nishanunuliwa kumeendwa soko na kila kitu usiku saa 5 kwa mama wa kanisa charity. Hello? Chea? Charity. Waliiba mchele yangu kwa. Kilo 15 wakatoroka nazo. Wakaficha. Mama moja aliyekuwa hajaokoka alikuwa ametujoin kwa hiyo church. Shukaba. Alipoona vile wamefanya, aliumia sana. Alienda kwake akachukua pesa, akaenda kabishia mama wanajua, akanunua another 15 kg akaongezea. Mimi nilipofika asubuhi nimekuja na suti yangu na wasimamizi wangu, chaledi na macho yake yanapelekana na mimi tu. Anaambia, "Kuja." Huku mchele ulibiwa. Yaani wao wameiba. Sasa ile kwa hizi katosha. Kwa hivyo mimi nadhani unipatie pesa fulani ninunue juice na ninunue mikate tupea watoto watu wazima wakule nini? Mchele maana ni kidogo. Kumbe anajua waliiba na kidogo dada yetu akarejesha lakini bado ananifikia pesa zingine. Mimi sikuwa nimebeba pesa, nikamwambia msimamizi wangu mmoja tu nipatie 300. Wakati huo juice ilikuwa pesa kidogo, nikampea 300. Alikamwangalia vile kile anataka kununua. Alitaka kanoka juice kali tambili na mikate tatu. Nikashika itatosha hapa watoto wote. Kumbe ni ujanja. Finally baada ya harusi kuisha, huyu dada alikuta kaniambia ni nini kili happen. Wapendwa, swali. Huyu ana build kingdom ya Mungu ama ana build uchawi kanisani? Yes. Maana wakati unapofanya kitendo kama hicho, una destroy the kingdom, una build ya adui. Can somebody say amen? Sema hiyo roho ishindwe. Kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo kile ambacho Mungu anaomba ananena siku ya leo, wacheni tuondoe ile kawaida kwa anga zetu. Let's focus on the things of God. Vitu ambavyo vinavutia Mungu, wacha tu focus nazo. Vitu ambavyo vinapendeza Mungu, wacha tu concentrate nazo. Hiyo ndio tuna build the kingdom. Amen. Let me finish by saying this. Our Lord Jesus is coming soon. Na Biblia inasema anakuja na mshahara wake mkononi kumlipa kila mtu kulingana na matendo yake. Matendo yako kama ilikuwa ni ya build the kingdom, atakulipa. Praise the Lord. Kama focus yako ni every time unasoko na mzigo wakuja kuombea kanisa, unakuja unajifungia hapa unaombea church, you are building the kingdom.
unafunga siku tatu, unasema let me pray, niombe praise and worship wawe strong, niombe ushers bwana wainue, niombe leaders wazee wawe waongezeke, unafunga kwa sababu ya need ya Mungu, ya building the kingdom. Lakini most of us Christians, ukiona mkristo mwingi fulani akifunga, majority yetu tunakuwa tumewekwa corner na situation, tunaenda karuga na katoni. But Mungu anatafuta watu ambaye watafunga biashara zao, waende mlimani wiki moja mbili wakiombea kanisa, si mahitaji yao. Hapo ndipo Mungu anasema now you have started to build my kingdom. Amen. Mungu, nimefunga hii 21 days. Nimejinyima chakula, nimefanya kazi na weakness zote za mosefu wa chakula ili kanisa la Mungu ijiachilie shamba lake. Wapendwa, kama hao si wengi, na hao ndio Mungu anatafuta wa build the kingdom. And somebody say amen. Na watu hao hata wakija kanisani pale, wakiangalia church hivi, automatically Mungu atakupatia the need. Maana huwa wana meet the need. Lakini ukiona unaingia kwa church, unaanza kuona direct makosa. Praise the Lord. Hizi vitu kwanza zilipangwa aje? Kwani ile speaker iko aje? Kwani Derek api? Unaona vitu kama hizo? Ukianza kuona badala kuona the need, unaona makosa, ni kusema kwamba you're not building the kingdom. Ma builders of the kingdom, wakiingia wakiona need, wanaiombea na wanachukua the step. Hao ndio Mungu, hao ndio watu ambao Mungu anatafuta. Si wengi by the way. Hata hapa ndio kwa ni wawili. Hebu tuone ma kingdom builders kwa wapi? Unaona si wengi ni wawili. Wakiwa wengine akina nani? Praise the Lord. Kingdom builders ni watu ambao wana meet the need of the kingdom. Na the need of the kingdom ni kitu very wide. Wengine wanafikiria tu as to meet the kingdom needs ni giving peke yake. No. Hii kingdom iko na mambo mengi sana ya kuparticipate. By the area giving ni kwa dogo sana kwa kingdom. Mambo mbaya mbaya ni mengi, 99.9% ni mengi sana ambaye kanisa inafaa ku meet. Each and every Christian anafaa meet that need ya kingdom, kwa sababu Mungu anataka sote tuparticipate. Ni kwa participate area yake, Bonia participate area yake, mimi na mimi participate area yangu, ili ambaye tusaweze kuachia Mungu, and then jipata kwamba tumesimamisha ufalme wa Mungu hapa Kenya. Hallelujah. And somebody say amen. Ambaye jirani yako ninakuombea kutoka leo, in the name of Jesus, focus yako iwe ni kujenga the kingdom of God. Meet the need of God. Meet the need of the kingdom. Praise the name of the Lord. Sikia ambassador wote ameenda kwa news kusema ajalipwa na USA ama Tanzania ama Uganda. Kwa hivyo watu wengi wa ambassador wanasaidianga nchi ambao wameenda, kwa sababu ambassador huyu akifocus na vitu vya interest nchi yake, nchi yake huwa inafocus na yeye. Na sisi wapenda tunataka Mungu aingilie maisha yetu, atubariki, atulinde, atuondolee visirani, atuondolee hasara, atuondolee mapepo kwa anga zetu. Wacha tu focus na need ya kingdom. Can somebody say amen? Utakuwa unaingia kwa gari unalala kama katoto, hauogopi kama itafanya ajali. Usiku utakuwa unalala vizuri, hauogopi kama kuna mapepo na nyongaga watu. Yaani kuna vile vitakuwa vinakusumbua, because you know you are the one and the son of the kingdom of God. Hallelujah. Na tukifanya hivyo, hiyo kingdom lazima itakutetea. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Leo hii nasema hivi, kuna watu kingdom ya Mungu itaanza kuwatetea from today. Kwa sababu umesikia hilo neno na imekugusa na umesema utachukua hatua, na hii kingdom iongee on your behalf. Can somebody say amen? Baba, tunaombea leo nyumbani wanaotazama saa hii, ewe Mungu, naomba uweze kuwabariki. Watendee mema Bwana, wasaidie mahali popote walipo, wa focus na kubuild your kingdom, ili maisha yao Bwana wawe candidate ya kubarikiwa na wewe na kuweza kwenda mbali. Wasichukulie mambo ya ufalme kuwa tu ni ya kawaida, lakini wapatie njaa na kiu ya kuinvest in the kingdom of God. Baba, nasema ni asante, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Mpeni makofi mazuri tunapowaaga walio nyumbani.